Ya,
That is why me, I love my Napoli. Because I'm a Napoli, I'm going to be a Tosakuala. Tosuola, Kuala Ota. I'm going to put you up in the water. Because I'm going to go to Wakana. Never go to Mugano, go to the job of promoting the warning of Sinica. I'm going to go to the other ones. I'm going to go to the other ones. I'm going to go to Bambi baba tolo chovali ya velo kee alafu batolo bambi tiba yomba kazo mtola kusango li mwezi na kumuli ya nata mpe msimuluzo jasangu waka na gendo waka na msanga o na ye mwaza maganda na kusango yenda mloji agambio John naonya josu wena kumuli no gende wakata msango mkazi wa msindi sezo chwa nyanya wakazi ya yomba mkazi ya yomba vikuwelao agambi lao njakulo ganze nukuta njakusara kwa ulima wepaka na woko manyoko nilikuwa na yasilika Absanga, mto fayo mnegena masa ke masa kilata tunaba gambachi na deka atawe unyero yezo sanga funge nyama ikoko weli uchimu echi otula kujuna kato telenda kone otulina akuzo mbago kachini otula kujuli emele yonagire kwa wikuli kujuli yonne vitu alisa masu pakedo alisa masu akamba akadita kuita mgombo yaka lukundu kakuzo na chichitole pakedo No, I'm just going to move once we stand out of this guy. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I think you say you know Uganda because I'm here struggling with my comedy. You're not laughing. What's wrong with you? You mean I'm not funny? No. Let us negotiate about this thing. I came here, they have to pay me, and you are not laughing. What am I going to do? I have a family. Why not laughing? You are not doing anything. You are not doing anything. See, there are two kinds of serious B1. Because you have come with your Caesar. Thank you very much. Thank you very much. You can add on it. I'm going to go to the house. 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 I was drunk. Even what I can say, I don't understand. The influence of alcohol. Ainu ni yata, biya ni kamizimu, wame ya kukululiwa kumilomu yungu, mzee ilaka na mne kampeye kukayori ni umba.
Katika kubile simu tezali wu. Mbobo chani batuwela ka ugelo uli ujumilo uliko la ugelo uli ya uli ya ugelo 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 Kutuwala kupila mfunemu, chile chitamfini. Funanu kumwengu wala istoi na chakunya kusainingi. Uwa nuluga mtu kulinge chikere chaka pere. Kwa kana, akaze nyapa tegeza baneva na Uganda. Kati kuno pili abini mkumwe mikibia chuse. Bili abini mwe bili bigela kumwe ya bilala. Dot com, agenda kubanga atea chuse zebeera. Bilo vemu chani mumu kajia kajia anja sima VPN, sima ya wifi. Yeo yana bigela kubwa wo, no kwana kukenda kendela uga tucha kwana. Leo tupakwa nani mtu wenda hili za miezi mukaka. Tupakwa nani kwa kukwa mbula mbuzi ama wa tuwezi mliwa. Ama tuwezi mwa kusinga. Tuunda choli nofu na chota lina. Heba yibuli ya gamba wajini mwa kaka suwa mba tuma kina. Ama nianza mbuzi mnaga. Kenya atakula nao ugula mbua kwa. Tua kwa kukula wana ya kusu mbua kuninga kula kondo mwemisana. Temisana matuwa yukula sukari mwini. Ujio kule kondo mduka kuduka. Ina kini ya kula kondo mwemisana ata soka kubuza. Aita wewe duka ni nara kwa nini? Abadi dawe duka ni nenda soka kuita. Kuli wewe duka mwenye dai kaya gara. Oh mukuru tukoechi. Ah. Zeyi zije ni anza tata kama kumkisa.